Hey, wewe, who is that sleeping in class? Ngesh, kazoze. Hey, yani umerudi zakayo. Eh? Yule demu wako wa kaveve kazoze amerudi. Na by the way, mbona mliachana? Alikuwa anipendi sana. Mbona hakuwa nakupenda? Niko na nyundo kidogo na Gai. Kafupi kadogo. Sakayo. Lakini siku hizi umejua natumia wajakoya. Hata toboa siri zako hapa kisha lewa. Zangu zimerate na toboa adi siri. Toboa, toboa. Na susu kwa bed mara mbili. Ati unasusu kwa ngowa? Na susu kwa bed mara mbili. Yani unasusu kwa bed na mali ya serikali wewe? Mia tasina mali ya serikali. Uko na nini? Niko tu na nyama ya serikali. Uyo mtu utujua nakaa namna gani? What are you saying? Na sijui kichwa yake ni mzuri. What are you saying? Ama iko kuombo kiasi gani? What is he saying?